Anaona kama bado mna record camera. Kuna mtu anazima hiyo kamera. Ndio ndo nazima stima. Mimi. Hadi mtoto analia maze. Sio mimi nazima stima. Eh? Eh. Sio mimi. Eh, itabidi. Mimi nimechoka na mimi naishia. Hata nimeboya. Ndio naishia da pamba kuchacha. Karibu kuachia wewe kidogo. Bro acha kuweka mtoto chini maze. Bro naomba nikuelewana. Acha hizo. Acha kuenda bro. Si tulie tuanze tuongee bro. Don't know how to do it. Siende. Angalia mwingine unamwejesha gani? Bro unaacha mtu hii. Hebu angalia hadi mikono maze. Umemwangalia mikono anatoka usii bro. Hatujajua kama mtu ame bro. Bro acha kuenda please. Acha hizo. Acha kuenda bro kwanza. Kaa chini mbonga mwana. Bro acha kuenda bro. Tuongee kama watu wazima bro. Ukiongea. Hebu angalia vile Nyawira anakaa. Sima kamera. Hakuna mtu ana record. Kamera ndio ile. Ameweka kwa chest bro. Hakuna mtu ana record. Nimebeba. Aki bro acha kumfanyia hivi. Chiki mnalangana na mkono imeumia yeye. Sure. Just muelewe ndio mbembe mtu hii. Bro. Bro. Ayeye. Hakuna mtu ana record. Kamera iko kwa chest. Iko tu kwa chest nimeibeba. Kwa chest yake. Si usinaona mic imezima. Ongea lakini mtu zima hiyo kamera. Sasa tuongee basi bro. Hakuna mtu ana record la live. We. Nyawira. Brighton itabidi ukae katikati ndio jaribu kusolve issue. Ah, ni mwanaume tunafaa ku. Unajua mwanaume mwambia kitu anasikia mara moja si kama dem so I hope amesikia sio Devi sisi ni wanaume bro nimesikia lakini mzima kamera hakuna mtu ana record endo confirm amko confirm ile ameweka tu kwa chest endo confirm hakuna mtu ana record hakuna mtu ana record record nimezima hakuna mtu ana record sio naona ile record hapana hakuna ku record hapa hii ni kwenye live mode sisi tuna record sio kama hakuna stage kamera iko live mode si record Nyawira butu kaya hapa kidogo wewe Bro, hakuna mtu record mic off. Sasa switch off like hakuna mtu ana record. Na wewe unaweza kata tafadhali. Kama nikusaidie, aki bro si umsaidie mtu wewe maze. Eh? Na wewe leta nikusaidie mtu. This is your blood maze. Na wewe si ukae. Bro, unakataa mtoto mrembo hivi maze? Direct usimumulike. Huh? Your blood, bro. Utaki kushika mtoto ama umefanya ile kitu niliambia ile siku? Huh? Nakumbuka jamaa akiniambia ukifanya kitu mbaya, uzishika mtoto. Unajua amekataa kushika mtoto. Huh? Inaweza kuwa kuna mzee ama unalaje, lakini sikia. Nyawira. Hebu kaa hapa tafadhali. Wewe. Bro, sisi ni wanaume bana. Unafaa kunisikiza hata kama ni kidogo. Uliona ile siku nilikuwa nakutetea. Si ni kweli bro? Yeah, ni kweli. Eh, like sasa unajua sisi tunafaa kuongea. Sasa unatoka na bug. Director. Acha nikaa hapa hapa mbele na uko sawa. Hmm? Natoka na bug like, "Hey bro mazi." Yaani, "Hey Jesus." Hmm? Jimmy nashindwa live. Unapea mwingine stress. Kwanza hebu uliza Nyawira. Nyawira anaendelea aje tangu ile siku? Hiski ngapi bro umepotea kwako? Eh? Ni ndamuuliza baadaye. Tumuliza baadaye. So auende mahali, si ndio? Ah, nitarudi lakini before niende namuuliza. Before uende unamuuliza. Yeah. Muulize tu tumalize hiki. Unajua bro mimi ndo nilianzanga hiki kitu bana. Hadi mimi watu wana complain huko nje. Hata wewe ndio ulikosea. Wewe ulifanya hiyo ndo iharibike hivyo. Eh? Wewe the main cause. Hmm. Yeah. Nilikosea sana. Aje bro. Wewe ndio ulisababisha.
kama ungefanya load test yapi ungetengana. Ah, bro kama unasema hivyo mimi ndo mtu mbaya tena. Ungepata ni yeye anakuchit ungefanya jambo lipi bro? Hapo ni ungemkusamea. Nyawira. Ungeona jamaa wako. Mbona uliniacha na mtoto? Si wewe mwenyewe unataka kunipiga nini? Kwani mimi? Hebu tuweke kwa kiatu yangu, unipate nikikucheza, unaweza nifanyia nini? Hiyo kitu inauma sana. Huyu ni mtoto mdogo sana. Na unajua ni vibaya. Unisamee juu hujanipata mimi. Ungenisamee. Ungenisamee. Hiyo acha kudanganya. Si kwa nimelala na mtu. Ungenisamee. Sasa uliona vizuri sasa uende utuache na mtoto kwa nyumba bila hata kitu yoyote. Uliacha huyo mtoto kama ana pampers. Mimi mwenyewe sina chakula kwa nyumba. Ni mgonjwa. Mtoto ndio sina koa bro. Wewe mwenyewe ulinichokoza. Kama ungenichokoza zingetinga. Watu wanakaanga chini wanaongea. Sasa kutuachanisha kwa nyumba una expect nitalipwa na nani hii rent? Nitalipiwa na nani rent? Chakula nitatoa wapi? Ni noma sana, ndio nilikosea sana. Tapo kusamea ni ngumu. Naweza rudiana lakini kusamea ni ngumu. Tena kurudiana lazima nifikirie kwanza. Akisema mambo ya kufikiria kwanza, si ni kuonekana huyu hayuko ready kurudi kwake Brighton. Aniambie saa hii mimi ni move. Bro, hebu sema tu ukweli, unaona aje? Unajua si kitu ya kulazimishwa ama nini nini. Ulisema tukazima kamera, sasa turecord kitu. Sema tu ukweli unataka aje bro, tumalizie hiyo kitu tafadhali. Si ndio at least Nyawira kama ni juu ile kwa ile ile siku nilipatana kwangu niliambia utaki Nyawira usha move on. Hebu elezea Nyawira kama usha move on ni yeye pia ajipange badala ya kumwestia time, si ndio? Yeye azina mwambia aje. Jua linikasirisha sana. Bado niko na machungu. Yeah. So unamaanisha aje bro? Alinikasirisha. Unawezaje piga? Yaani hadi unaingia na viatu kwa nyumba director au na Devi. Yaani unaingia kwani ulikuwa unakuja kupigana bro? Ana mimi hata sikuwa nakuja kukaa. Nilikuwa nakuja nichukua vitu zangu na niende. So utaki kukaa kwako tena? Staki. Unaachia nani mtoto wako bro? Afadhali nirudi zero nianze maisha fresh. Hebu shika mtoto wako bro. Kata malaika bana. Jaribu kumfunika sisikie baridi pia. Lakini usimfunike usikose kumuona Zura. Nyawira, why are you so stressed? Like, asha kuja ndo umuongeleshe. Tuna kama mnaweza rudiana tuzita kwa aji. Brighton nimemuongeleshe amesema, ya wezi rudiana na mimi. Sasa mimi nitamwambia nini, ngeta mimi mekosa maneno ya kumuambia. Acha kulea Nyawira, unajua kulea si solution. Kulea si solution, wala. Devi, unajua mtoto wako ni mgonjwa ye? Sijajua. Ndio nimejua hasa hivi nimekuja. Unajua bibi yako ni mgonjwa? Hajaniambia. Hebu muangalie hapa mkono. Ndio naona anaweka hiyo plaster. Unafikiria shida ni gani? Labda niambie. Labda mimi sijui. Na nikuulize simu mbona umezima nini? Mbona umezima simu? Ama ulichange line? Nibadilisha line. Last quick access. Ndio tumekosana hasa. Siwezi kubali simu yangu communicate na yeye. Nifunika mtoto vizuri asionekane kwa kamera bro. Nipigia na simu nyingine tofauti. Yeah. Hii life inakaa tricky bro. Unaona aje? Unaona aje tufanya aje bro? Sipati bro, unaongea kwa sauti ya chini kidogo. Najua ni uchungu. Kifikiria ya maneno ni uchungu sana. Na kumrudia huyu mke ni ngumu. Unaona huko director anakuleka huko wewe kicheni yenu bwana, hakuna chakula. Ni unga sukari hata naona inaeleka kwa bro sasa. Hebu kumwachie pesa hapa before maybe uende. Hapo nipatie pesa ya kununulia mtoto hata pampers. Chakula unaona chakula yenyewe sina kwa nyumba. Una expect ni kule nini? Ukinitoa kwa mamangu ulikuwa ready kunioa kama bibi yako. Sasa hivi nimefika hapa nimekuzalia mtoto ndio umeona mimi sio kitu kwako. Hebu niachie pesa ya kununulia mtoto pampers. Na chakula yako kula, nadhani mtoto atanyonya nini?
Ukinitoa kwetu ulinitoa unioe nikae kama bibi. Nilikuwa nakaa na yeye alikuwa anakula mimi. So unataka sasa mtoto wako aendelee kusaidiwa huko na watu wengine. Ukisikia sasa hivi nimechukua na mtoto na mwanamume nikaolewa utasikia aje? Oh kama furaha fura yako ni niende nikukalelewa mtoto na mwanamume mwingine. Unataka hivyo? Njumba hivyo ni ngumu kukaa peke yangu saa hii Brighton. Kwani watu si wanakaanga chini wanaongea? Hapana. Umeacha mtoto bila chochote, umeninja bila chakula, nafaa ninyonyeshe. Unajua vizuri sana mtoto wako miezi mbili. Nitafanya nini na yeye? Hebu nipatie pesa ya Pampers. Sina pesa saa hii. Kama ni pesa unaitisha itishe ya ina polite way. Sitaki mkosana tafadhali. Sawa. Sitaki mkosana. Mimi sina ubaya Brighton. Yeah. Nataka nipatie pesa ya kumbaia Pampers. Nimbaie mtoto Pampers. Yeah. Sina do saa hii. Sina pesa. Sasa ulikuwa unaenda ulikuwa unaenda. Hiyo ulikuwa unatumia kwenda please. Yeah, mpe pesa. Anafanya kazi, mbona asiniachie pesa ya kumbaia mtoto pa? Mi sina ubaya, na simuitishi pesa kwa ubaya, I'm just requesting. Kama uko na pesa, uniachie, ninunulie mtoto Pampers, ninunue chakula ya kukula. Jumii sasa hii ni maisha kabisa, hata hii alsa inaniuma. Sasa hii hujui kama niko mgonjwa, mi niko na alsa, sasa hii niko na pressure. Nimetibua huku imeshindika, nafaa kesho niende Kenyatta asubuhi. Wewe mwenyewe ukipigana na mimi huko unajua utapata hiyo mashida. Wewe jiweke kwa kiatu yangu ujiulize kama ni umechezwa na bibi yako hivyo. Unaweza fikiria aje? Unaweza fanya nini? Reaction yako inaweza kuwa nini? Sana. Hiyo nikosea sana. Pampers mtoto ndamnunulia na kuachia lakini mimi sioni kama nitakaa hapo. Sioni. Sioni kabisa. Sababu yako ya kukosa kukaa hapa ni gani? Mimi sina shinda na sina ubaya Brighton na yeye. Akikubali akae hapa tulee mtoto mimi niko sawa. Watu wanaaibishangwa na wanasameheana. Sio wewe wa kwanza, si ni kweli Brighton? Si yeye wa kwanza. Watu huko nje wanakosananga hata hii yetu ilikuwa kidogo. Na wanasameheana. Sasa kuniacha kwa nyumba, hii nyumba una expect serious italipwa na nani? Sasa hii ukisikia nimefungiwa nje na mtoto wako, hiyo ndio furaha yako Devi? Hii sita kujua, ulitaka kuishi hiyo maisha. Anaona kama bado muna rekodi kamera. Kukuna mtu anarekodi? Zima hiyo kamera. Kwa hivyo, Devi alijua jatuko hapa. Devi ulikuwa na jatuko hapa bro? Mimi muna nifuata, tu siku jua kama muka hapa, muna nifuata. Sato uja kufuata by the way? Muna nifuata maisha yangu sana. Sili kuna kuja kutambela Nyawira, tujibia anangalea. Aya, pana, siyesi kubali ya maneno. Mbona mnanifuata sana maisha yangu? Najua ndio mliharibu ndoa yangu. Acha nikwambie Brighton na wako haribu ndoa sababu walikuwa kwa ile kazi yao ya kawaida tu ya kufanyia CLoyaltyTest. Sasa ukakubali tufanyiwe. Ungejua una cheat, ungepeana simu yako. Una mimi nilipeana yangu vizuri ukapea. Mimi sikuwa na cheat, nilikuwa na kuongoza huyo dem lakini. Unajua mimi sababu hiyo sasa ndio inatangwa cheat sasa. Hiyo ndio kucheat. Mimi niko kwa nyumba, kuna kitu sikuwa nakufanyia kweli. Mimi nilikuwa nampatia kila kitu. Majukumu ya mwanamke mimi nilikuwa nafanya kila kitu Brighton. Hajawahi kuja hapa akapata nguo yake ni chafu. Hata nafuanga zote andi anashindwa atavaa gani aache gani. Hakuna kitu kama ni nyumba, kila kitu nyumba inakuanga tu safi every day. Sijai mfanyia kitu mbaya. Ndivyo ushai kuja kukosa nguo ya kuvaa ikiwa chafu. Ongea tu kweli mbele ya kamera. Kamera irekodi na wira. Oh, I'm record, oh, sawa. Sawa. Ushai kuja kupata nyumba yako ni chafu, hapana. Nguo yako nafuanga ndio nashindwa nivae hii niache hii ama nivae gani niache gani. Sababu ni safi zote. Nafua nguo kila siku. Hata wakati nijifungua nilikuwa inabidi naita mtu ananifulia. Unanifulianga manguo ufanye kinyo unafanya tu vibaya, nitumia vibaya. Mimi nimekutumia vibaya aje? Kuniaibisha mbele ya watu unafikiri wewe ni mchezo. Wewe ndio ulikuwa mimi sikuwa na shida. Lakini unafaa ujue kwa kiatu yangu, sasa ukapata unachitiwa na wife wako, unaweza kuchukua reaction gani? Lazima mtu akasirika na hasira inarudi chini. Ningekuwa wewe hasa. Mimi nimefanya nini? Ningekuwa wewe ndio umepatikana. Ni mapepo. Sasa unaenda hapo wewe? Bro ndo lazima stima. Mimi stima. Hadi mtoto analia mazi. Sio mimi nimezima stima. Sio mimi. Itabidi. Tumeni mechoka na mimi naishi.
Tani meboya. Bro, menjia da da pampas acha. Bro, acha kuweka mtoto chini maze. Guys, steam imeenda hapa. Devi amepata opportunity ya kutoka jamani. Sijui sasa itakuwaaje. Levin, ufanyaje Nyawira? Ufanyaje? In Brighton sasa sina la kusema. Ufanyaje? Mtoke nimeisha, naona kwa jirani kuna steam. Acha nijaribu kuongea na yeye. Alafu nione ni aje nitakwambia sawa. Amanda.